Na mule najua kwamba unashangaa ulitarajia kuniona, lakini nilitaka nipange foleni kidogo na hawa watu ambao wanasafiri kuelekea manyumbani, ili niweze kuhisi kidogo wanahisi vipi, kama wana wasiwasi kwamba labda hawataweza kufika nyumbani kwa wakati unaofaa ama wanahisi vipi. Na kama unaviona nyuma yangu, hali halisi ilivyo ni kuwa watu wanapanga foleni ili kuweza kupata nafasi katika magari ya kuelekea nyumbani. Na kama naweza kusema kwamba kulingana na foleni iliyoko hapa, ni kuwa nina wasiwasi huenda hawataweza kufika nyumbani kabla ya curfew, kwa sababu laini hii, kwanza hata sijaweza kukueleza hawa watu wanapanga laini ili kuweza kupanda magari ya kuelekea Juja. Kumbuka kwamba Juja lazima utumie ile barabara ya Thika Super Highway ambayo imekuwa na matatizo siku chache iliyopita na hata saa hizi, kwa sababu watu wanasema kwamba msongamano wa magari unawafanya hawawezi kufika manyumbani haraka. Lakini kama tunavyoona ni kuwa, sijui kama tuwalaumu pia wao kwa kutoweza kutoka mapema, lakini kulingana na wale ambao nimeongea nao hapa wanasema kuwa shughuli za kazi, shughuli za kutafuta imewafanya hawajaweza kufika manyumbani kwa wakati unaofaa. Lakini wacha nione kama kuna yeyote atakayekubali kuzungumza nasi. Naona kwamba wana haraka sana kuweza kufika manyumbani. Wacha nione kama nitapata mmoja anayeweza kuzungumza na mimi. Habari yako mama? Unaweza kuzungumza na sisi? Tafadhali tueleze kama una wasiwasi kama utaweza kufika nyumbani wakati unaofaa. Aya, huyo amekataa, wacha tujaribu mwingine. Habari yako kaka? Unaweza kuzungumza nasi? Tunataka kuzungumza na wewe tujue kama una wasiwasi kama utaweza kufika nyumbani kabla ya masaa ya curfew. Naweza. Unahisi vipi? Una wasiwasi? Obvious wasiwasi iko. Lakini ndio Kenya, lazima tuishi na hivyo. Yeah. Umeona jinsi mambo yalivyokuwa Jumamosi na jana, watu waliweza kufungiwa mabarabarani. Una wasiwasi huenda jambo hilo likajirudia? Yeah, wasiwasi na tuko nao. Kwa si watu wanaenda Juja, hatujui Thika Superhighway kutakuwaje. Sasa wasiwasi iko kwa Kenya wote. Yeah, wasiwasi nayo iko, hata moyo wadunda tu kabisa. Na mkifungiwa utafanya vipi? Saa tujui, tukifungua tujui cha kufanya. Na mule umesikia, na kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hata katika mabarabara unaona kwamba magari bado yanasonga kabisa, magari ni mengi barabarani. Unaona kwamba hata tayari kuna msongamano wa magari hapa. Hii ni barabara ya, tuko hapa Archives, barabara ya kuelekea pale Railways, na unaona kwamba magari tayari yameshikana. Hilo ni jambo la kukupa wasiwasi kwamba huenda pia leo kukatokea jambo kama lilivyotokea Jumamosi, ya watu wengi kufungiwa mabarabarani. Polisi waliweza kusema kuwa watakuwa wakiendelesha shughuli hii kwa sababu wameona kwamba Wakenya wengi hawafanyi jinsi inavyofaa, hawaendi nyumbani kwa muda unaofaa, na ndio maana wameamua kwamba watakuwa wakifanya shughuli hii kila siku ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanatii amri iliyowekwa. Lakini kwa sasa tutaondoka hapa, tuelekee kwingine kama Railways. Kutoka hapo tutaweza kukujulisha jinsi hali ilivyo sehemu hiyo. Kwako mule. Unaiswitch off ama tubebe tu hivyo? Okay.